hadithi Mtume saa sallam ametoa wazi watu wawili wanaadhibiwa ndani ya kaburi, na Mtume saa sallam anasema wanaadhibiwa hao sio kitu kubwa kwa iltizamu wa watu mbayo nini naona kichaka mtu anabeleka maneno kwa kufitinisha watu. Mtu anafitinisha watu, anachukua maneno anabelekea watu wengine, unapata faida gani? Laiti anabeleka maneno hivi hivi, anaweka kachumbali na uongo zaidi, anafarakisha baina watu, anasambaza chuki kwa watu. Huyo mtu ajue siku atalala kaburini hapa, kaburi hakuna godoro, hakuna AC, hakuna friji, yani freezer au talaja, wote hakuna, atalala ile ile nguo anapenda, amenunua kwa hela ni thamani kubwa, ataacha ata sio anavaa, wanamvalisha sanda banyope tena mbele ya Mungu. Mungu asema walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, nyinyi umekuja kwangu baki yako, kama imekumba baki yako kutoka nyuma mama yako baki yako, na Mungu amekumba ndani ya tumbo mako baki yako, utaenda kumkuta Allah subhanahu wa ta'ala yauma tubla sarair, siku Mungu siri yote ya watu anaweka wazi. Mtu amgobe Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljanna namam, ingawa mkuja hara nyingine katat, mtu anafatinisha watu haingii peponi. Nakumbuka Abu Dharr radhiallahu anhu, sahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku moja alikuwa na mke wake anamsumbua sana, watu jirani wamehisi ugomvi nyumbani, wamehisi wamemkuja kwake, wasema bana, vipi wewe mke wako unaona kusumbua kila siku, tunasikia mambo sio nzuri, tunasikia nyumbani haiko sawa. Nasema mimi siwezi kuongea, nikupeni siri ya mke wangu, dokeni hapo. Baadaye ameshinda kuishi naye kwa hii vurugu hii, kama acha talaka, amemfuata bana Abu Dharr, mwanamke amekuudhi mno, ikuwa wewe unamvumilia, taja amekufanya nini? Abu Dharr kasema siwezi kutaja kitu amefanya, wakati yeye sio mke wangu, sivyo, mi na yeye ni ajnabi. Ajnabi yanani? Mi na yeye sio watu wa kando tena, sio watu wa kando moja tena, kila mtu ahusiani. Siwezi kuongea mwanamke huyu, shida yake. Hii ni TV Iman Tanzania, mipaka.